Bas makoro MC Dopekid daktari mulo kumondwaro Dopekid polobor nyirie matemo to chope dwe. Kawuono an ga gi pande naiza bazenga. Wonya sindo mosgi. Hi fans, what's up? Ay oromo. Mato koro wachi nyingi. This is my baby girl. This is my honey girl. This is my baby girl. Not this honey. Is my honey. This is my baby. Koro. Baby we mula kama nang watim kama jaja. Koro. Koro. Koro watemo kono ni itiere ngoma maburo wuok kanyo kiny godhiambo bwana. Kiny wadonjure live mar Clarita. Clarita boss bwana watime uru kama jaja bwana. Wadhi gol iluongo nango. Osiepe. Osiepe gage. Okionyenege. Mambo imechemka msijio. Leo unajua. Koro, watimu kama cha donkoro unena baby nane ya, wa baby nane is so familiar, is so beautiful, is so handsome. You understand?